Ati sijawatuma kwa ubaya aki. Ni vile tu nilikuwa busy. Sawa. Nitakupigia. Kihosho. Kwani ni nini? Kuna nini? Stress tu kidogo. Sasa ukisema stress babe, unajua stress yako sweetheart ni stress yangu. Si uniambie nini na kustress? Imagine. Mamangu. Ako hosi. Ni mgonjwa. Hey. Yaani mother in law yangu ni mgonjwa na huwezi niambia? Guy, sasa hii ni shimo gani nimejiingisha? Nimekuja kuomba msaada, sasa nafanywa bwana. Sasa tufanye hivi. Nipatie tu dakika 5 tu, nenda nibadilisha, twende hospitali. Hapana, nitaenda tu peke yangu kwanza nimwangalie afu nikuje nikwambie vile yako. Ah, dakika 5 tu kubadilisha nikuje. Maniko zangu wako huko, familia yote iko huko. Acha tu nikimbie, sitaki ujisumbue sana. Hiyo si kusumbue, hata ndio mzuri ndio twende tusaidiane na hiyo bili. Hakuna haja. Dakika 5 tu ninakuja. Shifira, mimi ndio huyu. Ana breathe? Hapana. Kai, sasa amekufa ukweli? Amefufuka, hiyo ni swali gani unaniuliza? Kai, michi sasa tutafanya nini? Ni utafanya nini? Usiniingize kwa equation yako. Equation ndio nini? A witty plus Python is equals to death. Kai, michi mimi nimeenda kupaka mambo zangu, mimi naenda kabla sijakujua na polisi. Wewe, hebu kuja hapa jaribu kumuamsha tuone kama ataamka. Sio ndio unatunganga hii plot mzima simuamshe. Sitabishana na wewe, muamshe. Michi mimi naokufa hii. Hii ni maiti. Sasa, mbona uko hivi? Usijali. Usijali, mama kwa atapona. Na uliniambia ni mgonjwa wapi? Sijui ni hiki dinayasaidia nini, hii ya left. Najua alikuwa akikunywa majani chai na mwetea shida kutoka kitambo. Lakini yoshe nikwambie, usiwe na wasiwasi. Kama ni kidney, afadhali hata mimi nitoroe moja iwe kwa hiyo madhaino yangu. Hey, si unajua ninakupenda babes. Wacha nifungue gate tu. Sawa, sawa. Hello. Come out. Ati ametoka. Lini na nilikuwa sahi sahi ndio tulikuwa tunatoka kukuja kumwangalia. Ai, haya, aide. Okay, unasikia vile naambiwa? Ati ametoka. Na si walikuwa wamesema condition yake ni critical. Hata mimi nilikuwa nimeambiwa hivyo, lakini nasikia watu wa kanisa yake wameenda huko wakamwimbia nyimbo za kigosho, wakamwimbia akapona. Amen. Amen. Kama amepona, hiyo ndio tunaomba, si ndio? Maombi yetu. Sasa vile tutafanya, tutapitia kwa supermarket, tumununulie vitu za protein, tumununulie vitu za vitamin, twende tukamwone nyumbani. Kwetu ni mbali. Kwetu ni mbali kabisa. Kigosho, kwani umekuwa embarrassed na mimi? Asha. Utaki kwanza, utaki familia yenu nijue? Hapana, shida hata ni barabara. Huko kwetu mabarabara zimeharibika. Hata kama ni kutembea tutatembea. Tuone huyo mama lazima. Shida ni venye nilikuwa nikitoka huko, walikuwa menyonga watu wenye wanapitanga hapo. Sasa uwezi pita hapo tena miguu. Tutaenda, tutabeba security. Tujaribu tena. 1, 2, 3. Ai. Enyo mama mikufu, unasikia venye ni mzito? Mtu akikufa anakuanga mzito. Anaongeza kilo. Sasa napeleka wapi hizo kilo zote? Dhambi. The more dhambi you have, the heavier you become. Enyo mama, kuna dhambi mingi. Micho tutafanya aje sasa? We, ni utafanya nini? And this is the last time I'm correcting you. Michi. But niko na idea. Sikesho ndio siku ya takataka? Kenye utafanya uteko mama kwa juala, mfunge alafu mweke pale nje. Na watoto takataka wakimbeba amwagike. Si unamfunga tu tight alafu naeka mena mingi hapo ndani, ndio wakimbeba wakisikia harufu wanaachana na yeye. Sasa unataka niende nicheze na chakula? Mimi siwezi fanya hivyo mena. Uko na idea nyingine? Tumbebe tumpeleke huko nje akule na maumbo. Unajua mwenye mama amekufa na uchungu. Dogi ipendagi nyama kali. Okay, sasa tutafanya nini? Ni utafanya nini? Baadaye nakonga na pesa kwa nyumba. Michi mama ni mchoyo. Pesa mingi nimeshaipata nikifua manguo ni 5 bob. Ni mchoyo hata ana ATM. Hapa tukuna mtu anapanda za katusaidia. Nani? Onyi?
Anyewe anaweza kusaidia, anaweza mweka hata kwa hizo treat zake. Wewe nani ninakusubuaga wewe? Wewe maka hiyo plan yako haiku wako. Sasa ungempeleka kwa mama yote, si lazima ungempeleka kwa mama yako. Why there no? Wewe ungefikiria plan nyingine mashua. Sasa kikosho na kwaga mjiga sana. Hebu niondoke hapa kabla hujaniabukiza mjiga. Wewe nani ninataka? Hii wimbo siyesi remix ni chukue tu ikuwe yangu. Song inaweza kuwa yangu. Siku dhani kama ungeweze fanya mambo haya. Ni madeni, siku dhani madeni ingenifunga. Fanya mambo haya. Si mimi. Mimi ni mlipa deni. Hey, yo mwalimu pia alikuwa ananifundisha hiyo kia juu. Mlio chiana. Ni nani anapiga tena huyu? Ako busy naandika rhymes na yuna. Sasa uka gendo jamani. Shilingi 3000 ndio kitu nataka ni Wanadhani naogopa? Kama serikali iko na deni na bado inaongeza, hao watu wadogo wadogo ndio watanishtua. Wacha tuone mahali watanipeleka. Mijisi nilikwambia jamii anajua hizi vitu. Jamii bora umevaa pepe kwa mkono. Ini ya kuprotect fingerprints. Hai. Usiniambie mlimshika bila kuvaa gloves. Natukuwa nayo. Sasa mtatajui fingerprint ni nini? Utamsaidia aje? Sio lazima tukliniki crime scene. Crime scene ni wapi? Ni Kenya ama? Sina time ya kuexplain crime 101. Unataka imwili aanze kunuka hapa? Amekufa ya ukweli? Ya uongo. Sasa unataka tufanye nini? Tuanze na kutoa nguo. Wewe wacha tabia mbaya hii. Tunaanzaje hapa kutoa nguo? Si Kenya unafikiria. Unajua ni part of the evidence, lazima tuzidestroy. Aje? Tuzichome. Hingu yangu ni smart sana zii. Hii siwezi kukupatia hii. Aya sawa basi. Enda nayo jana uko na ikura huko. Na hii mwili utafanya nini na? Kuna asidiwa hapo, tukimwagilia hii mwili yote itapotea. Ai, lakini mwili si mkubwa sana, itakunywa lita mingi za acid. Kidogo tu. Yote kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Si unitume? I recant my statement ya the other day. Njambi si mjinga. Awizina nkilote ndio? We mtote akikulizo semare safiri, sawa? Sasa ntosemaje hivyo na umama hakuna kwenye anaendanga. Sawa ndio umenita bevi kunebea mamido na kwabia. Sasa unataka niseme nini? Sumesemana buwana. Kwa hivyo sidanika kuna mtote atamtafuta. Na relatives wake? Relatives wake na kuna mtomae kuja kumtembelea hapa. Wacha niende nchoda kamoja na kuja. Unaenda hapi? Naenda kuangalia kama kuna mtu huko nje ndio tujue kenye tutafanya na hii mwili. Wameua mzazi yangu! Wae mama ya! Wameua! Majirani! Wewe, why are you polluting the environment hapo na hiyo makelele yako? Hawiti ni nini mbaya? Wae mama ya! Watchman, unataka kutuambia umeslota mtu hapa nani na hatujui? Mwana nani? Ameua nani? Ameua Sifira. Sifira ndio nani? Sifira ametuacha. Aol, nimechoka. Sifira ndio nani? Sifira ni mdozi wangu. Anakaa wapi? Miti na jamii wamemuua. Wewe. Siwezi kula ino mapeke yangu. Leo lazima Michi alipie hizo siku zote zenye nimekuwa nikiosha hiyo stairs. Na jambia atalipia kuenda kufanyia waitherero kazi. Shifira.
Na nini unafanya kwa nyumba yangu nyinyi wote? Mayo. He? Shetule inatembea? Hii ndio title of my new album. Awiti, jibu swali. Hawa watu wote wanafanya nini kwa nyumba yangu? Shifira ni wewe. Unaonaje? Jibu swali bio bio. Hawa watu wanafanya nini kwa nyumba yangu? Oh, ama ni uliende ukanistaki? No, hapana, hapana. We had some philandering rumors of your demise. Tukasema tu kuje. Ediwa? I'm Crotus. Naishi hapo second floor. Kama unalala hapa chini bora sijai kufikia. Tujai kuwa na encounter. Oh, eh. Kabisa. Na nyuma niangalia aje? Tokeni nje nyinyi wote. Nataka kubaki tu na Crotus. Tokeni! Harakisheni. Ona, kasi nimesema utoke. Ah, enda upeleke rumors za muziki huko bwana. Kila kitu unataka ku withdraw. Hey, bwana Crotus. Hizi ya kuona wewe na hizo miaka zote unaishi huku. Ha, mimi nakaanga tu hapa. Hai, si unishika tu maji kidogo. Ni tuzuri. Ndio nilikuwa ninakunywa huko, nakupatia energy. Tutakunywa hii baadaye. Ha, si ungekunywa tu. Bwana. Hai, Crotus. Ata mshahara this month sita dai, tumelipishana hivi.